Kwingineko kwa mtazamaji, hali ya huzuni imegubika kijiji cha Bumula katika kaunti ya Bungoma kufuatia kisa cha kuuawa kikatili kwa mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Lunao na watu wasiojulikana. Kulingana na wanafamilia, marehemu anayefahamika kama Fred Lunani alikuwa na ugomvi na mke wake wa kwanza baada yake kuoa mke wa pili. Kwa sasa mshukiwa ambaye ni mke wa kwanza wa marehemu anazuiliwa na polisi huku uchunguzi wa kifo hicho ukiendelea. Niko hapa kuomboleza kifo cha mume wangu ambaye nimempata amefungwa kwa kamba mikono na miguu kama mwizi. Ni heti cha mzima. Let us all rest in peace. Na kwa kweli hapo nyuma migogoro imekuwa, si uongo. Is my real cousin. Na kwa kweli complaints imekuwa. Hata mara kadhaa nimekuja katika mji huu nikijaribu kuwashauri. Huyu mwanamke file walioa mke mwenza wake. Alianza kuponfina na ndugu yangu huyu. Tulikuwa naye kwa matanga matanga ndugu yangu alikufa. Akaniambia sasa nyinyi wa mama ndio mko na nasumbua sana. Na nimesikia ndugu yangu amekufa niko na wasiwasi mwingi sana. Mtuombe kama kanisa na serikali tusaidie tuchue watu ambao walimuua. Sichui watu kani wameua mtoto wangu. Sisi nelia mtoto wangu nani mwenyewe ameua. Alikuwa anakuza familia yake. Sasa amewacha watoto wachanga. Hatujui tutafanya namna gani. Tumeshuhudia kuona mwili wa mwalimu amefungwa miguu, amefungwa mikono. Ni kifo ambacho we want to condemn it.